Kwanza ni kuwashukuru professionals wa Ukambani kwa jambo ambalo wamelifanya kuungana pamoja kukaa chini na kusema ya kwamba wakati umefikia watu wetu pia kuwa na maisha bora. Wakati tulipigania uhuru katika nchi yetu ya Kenya, tulipigania uhuru ndio tuweze kula matunda ya uhuru. Na sisi tunajisikia ya kwamba tumekuwa tumetengwa kidogo kando, hatujakula matunda ya uhuru kama vile inavyopaswa. Tumejitukua nje ya serikali kwa muda, lakini hivi sasa tunataka tule matunda ya uhuru. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba sisi tukiwa hapa tuko tayari kusema tutafanya kazi na watu ambao wako tayari kufanya kazi kubadilisha hali ya maisha ya Kenya. Kuna wale wengine ambao wamesema hao watakaa kando kwanza, wangoje, wajipange, wafikirie, halafu wataamua. Sisi tunajua si kando wanangojea tu wanafikiria ati ni mawazo ya mwazidia, ni kupangua, wanaangalia, mikakati, hapana, ni pesa wanangojea. Sisi tayari tunajua kwamba wameitisha bilioni 3. Unajua wale wanaitisha pia wanatuambia wameitishwa. Kwa hiyo ni jambo mimi najua. Nilikuwa kwa serikali kwa muda mrefu. Wameitisha bilioni 3 ni kama kuuza kabila la Wakamba ndio wao wenyewe kibinafsi wapate hela. Unasikia wanasema kwamba hao itishangi hela ni watu wa roho safi, na hapo awali mimi na ushahidi waliitisha hela pia hapo zawadi. Wameitisha hela mara nyingi wamepewa. Kwa hivyo ni tabia ambayo wamepata nayo. Kwa hivyo hii ni posturing ndio wahongwe ndio waweze kuuza kabila la Wakamba atituenda hivi sasa, ati sasa tumefikiria na kumbe ni shibe wamepata ya pesa zao kibinafsi. Sisi hapa hakuna pesa tunapewa. Sisi tunasema ya kwamba watu wetu wanakuja kwanza. Tunataka tuweze kusonga mbele kabisa. Na sasa wajue ya kwamba tunajua wanajua kila wanachofanya. Jambo la pili ni kusema ya kwamba umaskini umekuwa ni kama wimbo katika eneo letu. Tumeahidiwa miradi mingi, tumeongea kwa muda mrefu, imekuwa ni shida sana. Vijana wetu wamekufa roho, wanasoma, wanasema hata nisome kwa nini? Kwa sababu kakaangu amesoma, dadangu amesoma, hana kazi. Tunaangalia barabara zetu zimejaa vumbi, maji shida, kila kitu shida. Kwa nini tuwe na shida hizi na sisi pia tuko katika nchi yetu ya Kenya? Na sisi tumeungana tukasema lazima tupate haki yetu. Tupata haki yetu kwa kuungana na watu vizuri, kuungana na mkono kusema ya kwamba kura zetu za Ukambani zote tutazipeleka mahali pamoja bila kupeleka kando kando, ndio tuweze kwenda tukisema ya kwamba tulipiga kura vizuri. Sasa tunataka ile ahadi ulitupa, tunataka haki yetu, ndio watu wetu waache kuteseka. Jambo la tatu ni kusema ya kwamba sisi kuanzia wiki inayokuja tutaanza safari zetu za kuangalia hali ya maendeleo. Tutakuwa na safari Kitui, Machakos, Makueni tukiwa magavana watatu kuzindua miradi, kwa sababu sisi wananchi walitupigia kura tuwaletee maendeleo. Haupigiwi kura upige siasa peke yake, unapigiwa kura ulete maendeleo, na sisi ni viongozi wa maendeleo. Na tunataka kubadilisha siasa nchi yetu ya Kenya, tuseme kwamba viongozi wanaofaa sio viongozi wa mdomo, ni viongozi wa maendeleo. Viongozi ambao wanaweza lete hali ya kiuchumi kubadilika, pesa ziongezeke ndani ya mfuko, watu wakue sawa, ndio maisha yaendelee vizuri. Imekuwa vigumu sana profesa, nimesikia vijana siku hizi hata wawani. Wasichana wetu wamekuwa vizuri, wamekuwa na shida sana nyumbani kwa sababu hamna pesa. Akina mama wamepigwa na mazingaombwe, hamna pesa. Tunataka watu wetu wana pesa. Miradi ikifanywa pesa inabakia hapo Ukambani, tunaweza kunawiri. Nikimalizia ni kwa sekana. Nienda kutunga ya mvuyamu no. Bisa professionals ama ito. Kwa kwekala mwena kwa sekana. Nitanu yeta mbaye ya Mukamba kukua teambia. Ange maika mua. Hivi ndaitu wakamua ni hivi kie. Na kwa sekana tambaye ya Mukamba hivi. Ti kwenda ngui. Pia alame kwa sema metele kweyote. Nimekuisi ile makali kava. Kana makali kava. Na hitu ni tisi kana metele hongo. Maindia metia bilioni tatu. Na ti bilioni nimekuita makelelo wakuma memali kuthio kia. Ti bilioni nimekuita. Meke kiwo kitui. Ti bilioni nimekuita. Meete miradi masako. Aye ni mbeza siosi ya mubuko na familio. Meite mbeza. Ni kana matembea ya Mukamba. Hiditi ya siya mwema tiyo vuhu. Hiditi idhimbe. Nunu mbaya ya Mukamba. Ti kwenda brokers. Na ndwasu ni broker na itumisi. Na mwema ya sema yuku itambesa na hithi zimekuicha nuna isi likalini. Na alame yuku itambesa ni mekuwa makandavia. Nga ni eva, eta saki. Kuhutia kwa dhoa ukiwa. Mbaya ya Mukamba tiendaa lumena ndaye. Hithi tiba hati wimbeza tuonewa. Hithi tukitia mbaya ya Mukamba ikwate haki yake. Tatesikie muno. Tienda uchumi wa mbaya ya Mukamba ukile na tithi na mbe. Na tioni ando maendeo. Nicho kitumi hithi teamuye kana. Tia tatu tamagavana. Nitu hithi Ukambaya Ukamba. Tuthi uke,
tuvizindue miradi ya maendeleo, tudhukise andu mo kamba menda tudhiata, tumatavie kana ibinda ne ibikie kule ivisionde tusitumie tebuti yitu ni kana ibuti ye idibaya itwathie namu itwete na mamusi ni kana ndo maitume kwa kama naanza ni kana tudhinambe ku asante sana mmefanya vizuri na sisi tutaunga mkono na tutaendelea kuwasikiza tukisonga mbele asante. Na nawakaribisha Machakos. Eh yes, sasa. Lakini ni Ukambani.